Angel wakiwa na Diz Derricks na Sammy G wanakwenda ndani ya 103.9 MUFM ikiwa ni 10 baada ya saa 5 masaa Afrika Mashariki. Show bab kubwa the request na Ledation. Na leo ndani ya studio nimeanza na gospel hivi, na kumbe Mungu anatenda. Ndani ya studio niko na wageni ambao wametembelea, na kidogo ningependa watusalimie tu, alafu watuambie ni shule gani na vipi wanaiona Moi, alafu kisha atakuwa kisepa sepa studio tuendelee kufanya vitu za kwetu. So karibu sana. Unaitwa nani? JCB. Karibia microphone. Usiogope. Karibia microphone. Unaitwa nani? Joy Chebet. Yes. Kutoka shule gani? Moi Chuyat. Sema kwamba angetaka kufanya media. So ningependa usalimie wawili watatu alafu kisha ikwendo hivyo. Nasalamia Liki Francis Masijo. Sawa, asante sana. Amesalimia wawili, akasema wengine salamu zitawafikia baadaye. Maybe mnasalimiana kwa mikono. Asante sana. Wacha tupige break kidogo, ngoma ya Rada, Garden Angel. Tukirudi itakuwa gumzo zaidi.